Ukienda bunge wanunuliwa kama kuku. Wamepatia Western jina mbaya kabisa. Wanasema kwamba ukienda watu wa Western mwepatia wa Kenya wa bunge ambao mwakivua kwa bunge wanapelekwa mnada. Na mnada yao wananunuliwa kama kuku. Tunasikia kwamba speaker wenyu ambao anatoka hapa yesi kuizia huko ule kwa bunge wale watu wa kina Rigiji na ule watu wa Ruto wanachukua mali ya serikali wanapeleka mashule kwao lakini nyuma ya bunge pale wamewekea ule jamaa yetu wa Tangula na hawa sijui bishop wamewekea kisiaki hao kazi yao ni kukua mahindi pale. Halo, si wanatuaibisha? Si wanatuaibisha? Kama watuaibisha na niwaulize wa itakuwaje watu wako na chama kwa vijiji alafu wamechanga pesa yao na siku ile ya chama unawaambia kwamba chama yao utaanza kuchukua kodi kwa hiyo pesa ya chama. Inawezekana kweli? Inawezekana? Alafu unawaambia kwamba ati wanataka kodi pia ya kuenda kutengeneza manyumba. Nawauliza hapa vile mmekaa hapa nani ana kwao? Nani hapa ana kwao? Kuna mtu anataka nyumba kweli? Tena wanasema siku hizi kwamba mafuta wanaenda kutoa watoe katika kodi ya 8% waweke ikuwe 16%. Na hii Kenya na amefika pale akasahau watu wa chini. Walai nawaambia hapa mbele hawa watu wa chini ndio boss wao na watawatoa kwa uongozi wapende wasipende. Na mimi nangoja Raila Molo Odinga. Baba Raila Molo Odinga apige firimbi na tukuje hapa maandamano na turudi mpaka State House. Asanteni sana.